Kutoka mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha mjini, hapa Mwenda Pole. Mimi naitwa Mudizo, niko hapa katika barabara ya zamani ya Morogoro Road ambayo kwa sasa inatumika mara moja moja sana. Sasa kilichotuleta hapa ni kutaka kuelewa tu D Safi, ambaye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafanya kazi na anaishi hapa Kibaha Mwenda Pole. Amekuwa kimya muda mrefu sana, lakini katikati alikutana na changamoto kibao. Sasa kuna vitu kwanza nataka kuelewa, mshikaji anaishi vipi? Tafuta wanangu maeneo haya, kutaka kuelewa kwanza kabla sijafika kwa D Safi, nielewe sifa zake kutoka kwa wana ambao wanaishi maeneo haya Mwenda Pole. Mimi naitwa Modizo, behind the camera yuko director P. Acha tupige story sasa na wanangu ambao nimewakuta hapa, kuona nini ambacho kinaendelea. Ngoja nisogee mwanangu. Oya wazee wangu, inakuwaje? Kama kawa. Kama kawa. Naona mmetulia nini? Oya, naona maeneo yetu ya Mwenda Pole hii hapa. Harakati ni aje kwanza? Harakati fresh. Kwa faida ambao wanakutazama kupitia CMD Bright TV, jitambulishe alafu tuendelee na mazungumzo mengine. Okay, kwa jina naitwa Brand Melody, ni kijana wa mtaa huu. Bwana wewe ni maarufu pia hapa, ni mwenyeji wa maeneo haya Mwenda Pole? Mimi ni mwenyeji wa mtaa. Unafikiri kwa nini ile eneo liliitwa Kibaha Mwenda Pole? Mimi nafikiri ni wazee tu wameamua hivyo, kwa sababu si majina tumeyakuta na tunalitumia hivyo hivyo. Kuna mnyama sisi tunamtafuta bwana, anaitwa D Safi. Ushawahi kumsikia maeneo haya? Yeah, D Safi tunamfahamu, sio kumsikia tu. Huyu mwamba yukoje tabia zake kwanza? Ni smart, ni mtu wa watu. Sio kibaka nini? Sijai kusikia skendo hizo. Anaga skendo zile mara D Safi bwana, mtu akutuchukulia totos sana. Sijawahi kusikia. Eh bwana, basi poa, acha tupige story na mwamba mwingine hapa. Mzee wangu inakuaje? Eh bwana fresh. Wewe unakutambuaje? Mimi natambua kama Daudi Onela au D Master. Bwana, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wanao hawa wakikuchangia ukachukue fomu, mzee utagombea? Tutaomba Mungu. Tuweza tukawa chairman. Yeah. Aina wewe unamfahamu vipi mshikaji mmoja anaitwa D Safi? D Safi. Ndugu wetu, tumeishi naye vizuri na tunaishi naye vizuri. Wewe unasikiliza ngoma zake lakini? Nasikiliza sana. Anajua au ndio ile tu atafute cha kufanya? Na ndugu yangu ipo vizuri. Na mnamsupport wewe mwenyewe? Tunamsupport sana kwa sababu hapa tuna madansa na nini, lazima tuwe naye karibu. Hebu niambie kitu kimoja tu ambacho unavutiwa nacho kutoka kwa D Safi. Ni mnyenyekevu, mtanashati, mtu ambaye yupo smart sana. Bwana, mbona kama au kawapanga nini mwanangu? Wewe mwanangu unaonekana msema kweli. D Safi kawapanga nini mtupe hizi taarifa hizi? Amna, hajatupanga. Muomba mtu wa Mungu kabisa. Kabisa yani. Yaani mshikaji yupo smart, yasiwaje tutamsikia sana D Safi, yani anafahamika na watu wengi sana yani. Sasa kwa mfano umemuomba simu yake upige selfie alafu unakutana na text za dadako na chat na D Safi wana mahusiano. Cha kwanza utafanyaje? Mimi nahisi yani atakuwa shemeji yangu kabisa, nitamkabidhi tu akae naye. Kwa umemuelewa sana. Bwana basi mnyoko, wewe unakutambuaje mzee? Mimi wapenda kunitaga Swebe. Hivi ukiachana na harakati za bodaboda nini maeneo haya Mwenda Pole, vijana wanajishughulisha na kitu gani kingine? Yani kujishughulisha kivipi yani? Labda biashara, kilimo na nini? Maeneo haya kuna sehemu ya kilimo labda? Hapa ujue vijana wengi sana wa changamoto nyingi sana, kila mtu anapitia na changamoto yake. Yani labda kimfano kuna wengine hapa kama sisi hapa, kuna brother wengine hapa anapiga kawoshi. Kuna wengine wanafanya harakati mbalimbali nyingi sana, wapambana. Maisha yanasogea sana. Haina noma mwanangu. Kama mkubwa inakuwaje? Fresh brother. Umepoa? Kama unavyojua. Naona kuanzia juu chini unyao mwezi sana. Unakuita nani mzee mwenzangu? Naitwa Kiz Wana Man. Kiz Wana Man. Wana Man. Yeah. Bwana, mbona kama jina la mapiano piano hivi? Tunaondoka hiyo miondoko. Si wenye madansa hapa tulipo. Kwa hiyo mapiano nini hapa ndio nyumbani? Hapa ndo nyumbani. Tunaweza kudondoka miondoko yao, lakini ukiachana na kudansi sana tu. Hem, tuweze tu kidogo tupe kapela sasa. Agoa blaza. Dondoke nikia mapiano piano. Kuna track yoyote unaweza kutushukia hapa mistari? Hata ya kisauzi tusiatuelewagi, tunacheza biti. Au baadaye. Baadaye. Si bwana mpo? Tupo. Baadaye. Ushawahi kukutana na mshikaji anaitwa D Safi? Namjua blaza wangu, msanii. Tunapambana naye mtaani kama hivi, maisha mtaani tupo naye. Haujawahi kumshauri sasa bwana, hebu achia tala mapiano na sisi tuluke nalo.
Na kumshauri bado, yeye ndo kule kwenye angatizo. Na kumshauri. Eh, na si yule wote pamoja. Jamaa pia huyu ni mshikaji, ni mzee wa kudesign viwalo. Ushapeleka kazi pale kwake, ukanunua nguo labda wapi huko, kaona kama uielewi hivi, upeleke kwake aichafue. Hiyo bado brother. Kwa una mnyima deal? Hamna, simnyimi. Ila ndo tukanya katakatizo, tumpelekee design zetu, nguo zetu, atudizainia. Sasa kwa wenye watu ambao mnafanya dance, watu wanataka kufanya kazi na nyinyi, wanawapataje? Sisi kama TikTok tuna account yetu inaitwa The Best Dancers. Okay. The Best Dancers. Insta naye account yetu The Best Dancers. Hivyo bwana. Bwana, tutafanya safari siku moja. Huwa mnafanya mazoezi siku gani na gani? Kila siku kwa Jumapili basi. Haina noma. Iko siku tutatia ugeni. Bwana, washikaji ni wengi. Sasa mbona sipati hata sifa mbaya kuhusiana na huyu mnyama Izeti mwanangu? Eh? Unje kugombana na Disafi, mmekutana kwa Totos. Hamna, brada zangu naishi naye vizuri. Ana dada zake lakini. Hiyo sawa, dada zake wapo. Mnajiweka washikaji. Tunawaheshimu kama tunavyomheshimu wewe. Lakini unatamani kuwa Disafi ya kuita shemeji. Kama ikitokea Mungu akipanga inaweza, inawezekana. Aida ndio mwanangu, sifa moja tu ambayo unaikubali kutoka kwake mshikaji. Brother yuko peace sana. Mwana ukutana naye sehemu anakati labda umefail sehemu anakuwa. Anaku drop kidogo. Maisha yanaendelea. Da, Ivan, kwa mnampigia dua sana mshikaji huyu. Sana sana. Na kama jinsi hapa tulivyo vijana sisi hapa madansa nini, tunapiga sana afike mbali na sisi najua tutafika. Au sio? Eh. Hapa waga kinatokaga cha mchana hapo. Hapa tizi tu, kila mmoja anakula na kuelewa. Inategemea. Kama leo brother Disafi kaja hapa, inaweza katoka. Kikatoka. Sababu tunategemea yupo. Bwana wewe unakufahamu kama nani? Kwa majina mimi naitwa kama Kai. Kai. Na wewe una dance ya? Wote hapa. Aina noma, acha niwatie moyo wanangu. Unajua sasa hivi dunia imekuwa kitongoji kutokana na social media kwenda viral sana. Kama una dance alafu unaweka kazi zako kwenye market, dunia inaona, naamini unafanya vitu bora na unaweza ukachomoka. Kitambo kidogo mtu akiwa msanii kwenye nyumba yake tunamdesign kama ni sehemu moja ya wauni hivi, lakini sasa hivi kila kitu ambacho unafanya inakuwa biashara. Kazaneni wanao. Poa poa. Au sio? Safi. Na kama mtakuwa na matamasha mnahitaji kwenda live, wewe ni mtupu, tuna support vitu kama hivyo. Sawa brother. Unamfahamu Mama Samia? Namjua. Ni nani huyo? Rais wetu wa Tanzania. Tanzania. Kabla kutoka Kongo, ukishinda hili swali bwana unakula 10 hapa. Hapa tuko mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha mjini. Ili niweze kufika Dar, kuna wilaya naipita, wilaya gani? Hapa tupo Kongoe. Ili niweze kufika Dar. Bwana tukutane baadaye. Ni Live Talent lipresenti kutoka Kibaha mwenda pole. Tumepiga story na wenetu pale barabarani bwana kuhusiana na maisha ambayo anaishi Disafi. Sasa uenda ukajiuliza why tumefunga safari kuja kumtafuta mshikaji. Kwanza ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini kingine ni designer wa masuala ya mavazi na ashafanya kazi za mwanadada Paula mwana wa Mario. Ndio utakuwa umenielewa. Tunaye hapa Disafi. Mambo vipi mzee wangu? Eh bwana fresh vipi mwanangu? Chukua kwanza hii hapa nzima nzima hii. Mzee naona harakati zinasogea. Kama kawaida mwanangu. Mbona kinyonge? Hamna, menishtua ghafla tu vipi sije. Bwana kwanza hongera sana. Nimependa maisha ambayo unaishi na wanao mtaani. Nashukuru sana. Harakati zinakwenda vizuri lakini. Sawa kabisa, fresh kabisa. Mzee wangu sema una siri sana kaka, una siri sana kaka. Siri gani tena mwanangu? Siri gani? Kumbe unamvisha mtoto alafu hata utuambii mzee wangu. Mtoto yupi kwanza? Yupi? Si. Mtoto wa kaka yetu bwana, mdogo wetu fundi. Yeye shemeji yangu. Kwa hiyo ni swala hilo la kawaida sana kumvesha. Japokuwa yeye mwenyewe anisupport kivile, ila ndio hivyo tu mwanangu. Mimi nimeshangaa kuambiwa Disafi bwana ndo designer ambaye anasababisha kuona Paula anabadilisha vigauni mjini na nini. Nasema hii familia yangu itaitilia maguu. Imekuwaje kwanza umekuwa connected sana na Paula? Kwanza mlipokuja yeye imekuwa ni swala zuri sana. Hata mwenyewe nilikuwa nashangaa kinoma. Kwa nini huyu mtu anamfanyia kazi zake alafu anashindwa kunisupport kama vile, yani kama vile anione kitu fulani wakati anavaa anapendeza. Anashiwa kuniambia hata mabesti zake kwamba kazi hizi sim fulani inafanyika. Yeah. Ila kwanza ni swala zuri kuja nyinyi kuja kunifuata na kuniuliza na kujua kitu gani, kwa nini huyu mtu anataka kunisupport hivyo. Sasa mimi nataka nitoe labda jinsi tulivyoonana hivi na hadi kufikia hatua hii. Na mimi hapo nilikuwa napataka hapo. Ilikuwa kwaje yani mkafahamiana na Paula?
tule Paula bwana, tulikuwa makemeo shughuli zangu waga na gasinza kushuka vitambaa Sinza, maduka makubwa yale nachukua vitambaa Sinza, tukenda pale nachukua vitambaa na kuja hapa nafanya kazi za watu wengine. Sawa. Yeye akapenda school gafa ningeingia mjengoni pale dukani kuchukua vitambaa pale, namgumia Paulo yuko pale dukani pale. Akaniita pale, vipi brother fresh nini? Unafanya shughuli gani? Mbona kila nikija yani siku mbili mbili tatu moja moja yani nikiingia na unaingia vipi? Kwani unafanya shughuli gani? Mimi nikamwambia mimi fundisho yani maana anytime nakuja kuna vitu hapa dukani. Unajua mlango wewe? Nafahamu eh? Yeah. Sasa school baada kuongea ongea sana nini akaniambia mimi mwenyewe nataka fundi ama fundi mzuri. Anakupa dili sasa hapo. Ukasema Mungu kafungua. Sasa mwenyewe nikomba dua da. Kweli mwanangu leo mwanangu. Leo hakika leo. Leo ndalama yai boy ndavimba mtaani. Ma basi kanijia dili, nikachukua dili pale. Ilikuwa kuna nguo fulani linaambia gauni moja hivi kali sana ilikuwa simple ila ni kali kinoma. Kali kafupi fupi. Ya ah sio hicho mwanangu. Mimi nafuatilia post zake nafuatilia. Kwa hiyo baada ya kumshonea na nini mpaka sasa hivi nini kinaendelea? Hadi sasa hivi sielewi, make tumefanya kazi kama mbili tatu hivi ila nashangaa mpaka sasa hivi sielewi mzungu, yani sielewi yupo kwenye kundi gani mpaka sasa hivi kwa kama kuni promote. Kwa mwanangu kapiga kazi za Paula vizuri lakini yeye anaenda kinyume na makubaliano ambayo mlikubaliana. Ya kama hivyo nilivyokuambia pale mwanzo kwamba alinigea mchongo kwamba tufanye kazi za biashara. Baadaye mpaka leo hii sijaelewa simu, yani mpaka leo hii hajanipigia simu mpaka leo hii tujue tunafanyaje mpaka sasa. Kwa hiyo pia na yeye kaamua huwa ameduka kwa sababu kashindwa kukupromote. Yeah, ni hivyo yani. Lakini alijua kama una talent nyingine ya kuimba. Hilo sijafahamisha ila nadhani baadaye ndio itakiwa ifikie hivyo. Maana kutokana na pale ndio njia rahisi ndio itakiwa ifikie hivyo. Yaani baadaye tungejua zaidi ilimadi tukae chini tuyajenge mambo mengine mwambie. Nataka kuelewa wakati sasa amekupa mchongo wa kumshonea kile kigeuni. Na ulivurudi hapa kwenye ofisi ya kwako wakati unashona ile ile gauni ulikuwa una feel nini? Ulikuwa unajisikiaje? I say yani kwa mara ya kwanza nilikuwa najisikia kwamba da I say nimepata kama kitu fulani kama unajua ukipokea surprise ambayo kitu ambacho kielewi unapokea kizuri unakuwa na mwamko fulani. Kwa hiyo sasa nilikuwa na furaha sana siku hiyo. Ulishona ile nguo kwa ubora wa hali ya juu zaidi. Kwa ubora kabisa kutokana na ile nguo anavaa mtu mwenye kuonekana dunia. Lakini mwisho wa siku yeye ameenda kinyume na makubaliano. Yaani hivyo yani yani kinyume na nilivyotarajia mwenyewe kwa jinsi mwesi mwimbaji. Kwa nikaona kwa nini ima vipi simuelewi hivi na hivi. Kuna sio mbaya kwa jamii ya fundi kazi zitakuwa nyingi. Ipo siku nitaonekana na watu wengi. Sasa bibi kuna jamali nipenyezee hizi taarifa nikaona mbona disafi mwanangu tuacha nimtilie timu pale mwenda pole tupige naye story sana. Sasa hii baada kukutana na hii moment kutoka kwa Paula imekuvunja nguvu au kuna tuwe mikupa hivi kuona sasa naweza nikasimama kama disafi na shughuli zangu zikaendelea? Hiyo issue sio kama yule Paula kufanya hivyo ndio mimi niumie roho au nitakata tamaa na kazi zangu. Imenigea nguvu nyingi sana mpaka sasa hivi yani nafanya kazi za watu wengi nyingi tu. Lakini sio kutokana na yeye ndo kanifanya kazi mimi tangia zamani nafanya kazi hizo ni yani kifupi ni kazi yangu ni hiyo. Sasa kwa mtu ambaye anahitaji kufanya kazi na wewe labda ana duka labda ana ofisi ana kampuni labda ana shule anataka uwe designer wao anakupata pata vipi? Mimi kwa sasa hivi Instagram official D Safi Music alafu Facebook D Safi Music TZ kisha hapo. Yaani ni hivyo, ni sehemu hizo hapo hizo maarufu. Unaimba lakini pia? Ah, kuimba naimba vile vile tena sana tu. Ulikuwa kimya muda mrefu mzee wangu. Ni project za kushona zimekuja kuua muziki au ni nini? Hamna, yani kutokana na maandalizi tu ya kuimba ndo kama hivyo ila naimba sana. Au tulitumia muda mwingi sana kumfikiria Paula. Hamna, huyo Paula aliingilia kati tu lakini ilikuwa so official sana na Paula. Ila ilikuwa mwenyewe kwa ajili ya jamaa alitokea tu ghafla mbele yangu nikafurahi sana nikajua hiyo ndo njia ya kupitia kumbe ilikuwa sio njia. Sawa, project zako zikoje sasa kwa sasa? Sasa hivi nimeandaa kazi nyingi ila sasa hivi nina kazi moja ambayo ndo hiyo ambayo na lengo niachie mwaka huu. Mwaka huu muda wote wataisikia wadau wataisikia ngoma yani muda wote kuanzia sasa hivi.
Zungumza na mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia CMB Bright TV sasa hivi. Yeah. Wadau wangu, mimi ni Safi Music, ni rais wa Kibaha, ni msanii wa Kibaha. Yeah. Rudia hapo eh? Di Safi. Mimi ni Safi Music. Rais wa Kibaha, msanii wa Kibaha. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu wa Kibaha, ndugu zangu wa Tanzania, e bwana mwenda pole pia, naomba sana support zenu, kwa sababu kama watu wa Kibaha kifupi, yani tena nyinyi ndio muamke na D Safi Music, tuyamshe Kibaha, na nyinyi ndio kila kitu kwangu, mnisupport na wengine zaidi nje ya Kibaha vile vile, kazi nzuri zipo zinakuja. Kwa naombeni sana shabiki zangu wote wa kike, wa kiume, wa Kibaha, wa nje ya Kibaha, TZ wote. Sasa kwa kuwa ulikuwa kimya muda mrefu, pia unaweza kutupa kionjo cha wimbo wako mpya ambao unakwenda kuuachia hivi karibuni? Haina shida. Tuanze tu tucheki kamera kule. Yeah. Penzi dana dana limenishinda mie, naipusha lawama Mola niepushie, mwezi jua kuzama mbele sioni mie, kizani nimezama Mola niangazie. Atali mzee wangu bwana, ni hivyo bwana. Hii kazi umefanyia hapa hapa Bongo? Bongo hapa hapa, lakini tuna mpango wa kumdie Mpaula ili aone kile ambacho tunafanya. Yeah, ni hivyo bwana, kwa sababu labda nahisi Paula alina mtu labda mfuzu wa kawaida sana we. Ila sasa hivi kwa mfano nikiachia ingoma na yeye kimfikia, kuna vitu fulani nahisi atanijia vitu vingi sana, maana kwa sababu ndio hivyo. Mala Pap, wewe ni admin wa group la wasanii la WhatsApp. Yeah. Alafu Mario na Harmonize wanabishana mure. Nani utaanza kumremove? Kama unaleta za kuleta kwenye group hivi. Wewe ni admin wa group la WhatsApp la wasanii, lakini si ndio? Alafu Mario na Harmonize wanaleta za kuleta kwenye, yani wanaleta mada ambazo zipo kwenye group. Utaanza kumremove nani ba? Wewe si admin babu? Tunamtoa Mario au tunawalimove wote kwa pamoja? Aisee mwanangu ni hapo. Namtoa Mario kidogo hapo. Abaki Harmonize. Abaki Harmonize. Konde. Konde boy jeshi. Sasa kwa nini unamtoa Mario sasa? Sasa namtoa kama nazingua nini hivi? Yaani nampunguza kidogo kwa muda. Ila ashike adabu. Ashike adabu kidogo. Bwana Disafi, kwa lolote ambalo unalo la kuzungumza na mashabiki wako wapya? Ah. Mimi naomba vile vile kama nilivyomwa mwanzo kwamba mimi naomba mnifuatilie kwenye YouTube D Safi Music, Instagram official D Safi Music, Facebook D Safi TZ. Hivyo yani mimi naomba anytime muingie muone kazi zangu nyingi tu ambazo nimeshare, video zangu zipo pale. Najua kwa mara ya kwanza wengine wamenisikia, ila kazi nimefanya tangia mwaka 2009. Basi sawa mzee wangu, mimi sina lingine la kuzungumza. Njoo hivi nikuonyeshe kitu kwanza. Njoo nikuonyeshe kitu wakati naelekea kwenda. Ah, hiyo njoo nayo hiyo. Hapa sinataka nichili mimi, wewe kaa hapo. Nataka kuona D Safi anavyoenjoy bwana wakati anatoa sale za wauni hapa mtaani. Kwa hiyo mwanangu hapa ndo tuna design vitu vya kina Paula nini tunavitolea hapa. Yaani ndo chimbo lao hilo. Ah. Sema mbona kama unaendesha basikeli hivi lakini ufiki. Hapa nafiki naona time. Natoa vitu vikali hapo. Vinatokea hapa hapa. Na hatari sana mzee wangu. Kwa hiyo tunatarajia kuona kwamba baadaye sasa tunakuja na sisi kidigitali, tuwe na kitu ambacho hatupati tena shida kuminyaminya miguu. Yeah, hivyo yani. Eba, hongera sana Disa. Shukrani sana. Na mimi nitamtafuta Paula kwa sababu familia na bado yeah, analea sasa hivi. Yeah, nitamtafuta kumwambia bwana atimize alichokuahidi. Nashukuru sana maki, itakuwa umefanya kitu moja yani issue kubwa sana yani. Bana basi sawa. Mimi sina lingine la kuzungumza. Naitwa Modizi kutoka CMB Bright TV.
Mapinduzi ya teknolojia nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknolojia inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana teknolojia inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube, search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301, au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Alaa.